We zombi. We zombi. Haujui. Haujui. Ameamua kwamba sisi hatujui kwamba Simba la Simba, Simba la Dangote. Yes, Simba la Simba Dangote. Ebadi Ah, ukisiba, ukisiba unakuwaga mpuzi. Anakuanga hivyo akishiba. Lazima ujue Diamond sie hakaribia atakuwa the richest in Tanzania. The ama tuseme richest. Pale Mbezi. Pengine alimaanisha the richest diamond platinums in the world. That is possible. Mm-hmm. The richest artist in Tanzania. That is possible. That is possible, but he's not. Yes. He's not. Mm. He could be the richest artist in East Africa, mm-hmm. but he's not, and it's hard for him mm-hmm. to not. Mm-hmm. Unaelewa? Mm-hmm. So Diamond hata hela za kwake ziwe katika currency ya Tanzania mm-hmm. na zile za kina Elon Musk zisomwe in dollars. What's up guys, this is Tumbili ndani ya Tumbili TIV. Inakuwaje tongo nguvu, mimi naitwa presenter Ali. I can't convince you it's not cloud. Hey, cloud or not? Cloud. Yaani unaamini jamaa hizi akakuwa tajiri na mabwana duniani. Diamond. You are dai money. Diamond. Diamond Platinums. We zombi. We zombi. Haujui. Haujui. Ameamua kwamba sisi hatujui kwamba Simba la Simba, Simba la Dangote. Yes, Simba la Simba Dangote. Ebadi Ah, ukisiba, ukisiba unakuwaga mpuzi. Anakuanga hivyo akishiba. So guys, kwenye headlines siku ya leo, for the first time by the way, hajawahi kuingia officially. Ah, anaingiaga tu akitajwa tu na kinazari. We zombi. We. Leo amekuja mwenyewe. Leo amekuja mwenyewe. Amekuja mpaka kwenye headquarters. Front seats. Anangoja tuzo. Unajua kuna wale jamaa mkiendaga kwa awards, Groove Awards, Extreme Awards. Hizi awards zimeandaliwa na watu wa industry. Unajua? So unapata tu ambaye ameziandaa, mnajuana. Alisema tu mjakuwa mkiongea for a long time. Umekuwa kimtext ajibu. Sasa siku ya awards unafika mapema. Alafu unakaa pale mbele, kazi tu ni hey. Cheki. MC anapiga joke mbaya iko nje, bro unacheka wewe. Ndio ukwe noticed. Anasema eh, huyu Tumbili. Acha tumpe comedian of the year. Asa Diamond amekaa hapa mbele. Anainua tu mkono hivi anatusalimiana. Anatuambia clout or not? Eh, con man. Hey, we zombie. Au. So kumekuwa na drama nyingi zinamconcern tukiacha ile Azari. Simekana kwamba anavunja nyumba ya Zari. Mwingine ati anamla Zuchu. Simba anamla Zuchu. Anamdate. Jaribu kwa. Anamdata. Anamdate. Yeah, ile, ile. Wajua Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari. Na watoto wa Zanzibar wanakuwa na sifa nzuri sana. Wanajua mapenzi. Wanajua kudekeza. Mtoto pale chumbani pia. Yani mpenzi mambo yani anakufanya unajihisi vizuri. Tofauti na wanawake wa wa Kisukuma. Anyways, Diamond kwenye tamasha tu fulani hivi akashika mic akaingia kwenye stage na akasema maneno haya. Hebu msikizeni. Mtoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndiyo ndoto yangu. Na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani. Katika moja Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani niliwaambia nitanua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba moja duniani. Unahisi anaweza akakuwa tajiri namba moja duniani?
duniani hivi Diamond alikuwa anamaanisha in my own world? No, in the whole world. Yes, in the whole own world. Cha kwanza lazima ujue Diamond sie hakaribia atakuwa the richest in Tanzania. The ama richest. Tuseme pale Mbezi. Pengine alimaanisha the richest diamond platinums in the world. That is possible. Mm-hmm. The richest artist in Tanzania. That is possible. That is possible, but he's not. Yes. He's not. Mm. He could be the richest artist in East Africa, mm-hmm. but he's not, and it's hard for him mm-hmm. to not. Mm-hmm. Unaelewa? Mm-hmm. So Diamond hata hela za kwake ziwe katika currency ya Tanzania mm-hmm. na zile za kina Elon Musk zisomwe in dollars afiki bado afiki. Yani wale watu unaelewa hela zao zinasoma billion dollars bro. Billion dollars ukigeuza tu Tanzanian shillings ni quillion mwisho, uwezi hata ukaisoma, unasema tu sawa ni hivyo hiyo namba mmeona hapo kwa screen. Kwa hiyo ndoto zake kwanza ni kweli au unaona ni cloud tu anataka? Diamond awache ku waste ndoto. Aote vitu za maana. Mm. Aote maybe atatoa hit song. Mm-hmm. Aote atafanya, do you know Diamond becoming the richest artist in the world is the same as Diamond having a collab with Michael Jackson. Ni kitu kiwezekani. The only thing that is possible with Diamond ni akuje ZNK apige masip hapa na kule na shawarma. That is so possible. Unasema award amechukua hajachukua? Diamond mfalme wa kiki. Diamond anapewa award ya wannabe richest celebrity, wannabe cloud chaser of the week. Yes. Wannabe. Hapana. Mimi nakwambia easy cloud chaser awards. Mm. Ziko December by the way guys. Mm. Kutakuwa na wengi ambao watachaguliwa na kutakuwa na wachache ambao watashinda. Mm. Bidii yako ni cloud yako. Yes. Jitume nation, jitume. Mm. Category mpya imeingia, wannabe cloud chaser of the week. Yes. Yani anataka received by Wezombi. How do you? Nasib. Hey, Abdul. Mm. Nasib, pokea mtoto wa Salome. Pokea tuzo Sandra. Salome. Oh, Salome ni will. Pokea tuzo kwa moyo na mikono mkunjufu. Hawezi uka okay. Ni vibaya by the way ku crash ndoto za mtu. Mimi nafikiria pia. Bro. Leo hii nikikwambia nina ng'ombe pale nyumbani ambayo ni kama 10 billion Kenyan shillings. Mm-hmm. Utaamini? Ng'ombe moja anaiuza for wewe ninavyokujua sitaamini. Mm. Lakini mtu ambaye simjui pengine taamini. Ama wewe unadhamini ndio hiyo ng'ombe? Nashangaa unataka kujiuza wapi? Haujui. Anyway, cloud or not? Cloud. Wanna be cloud chaser of the week? Diamond Platinums, aka Simba, aka Dangote. We zoom. Thank you so much guys for watching this episode fully and proudly sponsored by ZNK. They have amazing, amazing food. Next to Lukman Service Station opposite Uhuru Gardens along Langata Road. Piga namba mbeko kwenye screen yako. Kuja hapa pia in person and have the best shawarmas in Nairobi. Guys, in Nairobi, you can imagine Nairobi is the biggest city in the country. In the Africa. And it's one of the most developed cities. Yes, in Africa. In Africa. And it's also one of the most recognized cities in the world. And these guys have the best shawarmas. Yes. No. The only city with a branch in New York. Yes. ZNK Cafe pale kwenye Instagram. Make sure you follow them.
anytime you call them, sema umetumwa na presenter Ali na Tumbili for amazing discounts. We'll see you guys in the next video. Na ukitufurahisha, we could deliver it ourselves. Yes. Na ukicheza sana, we could prepare it ourselves. See you guys in the next video.